Nipashe Wikendi. Tukiachana na hayo, polisi katika eneo la Matungulu katika kaunti ya Machakos wanachunguza kisa ambapo watu watano waliovalia sare za maafisa wa usalama walivamia kituo kimoja cha mafuta na kuwafunga wafanyikazi kwa kamba, kuharibu ukuta wa afisi ya meneja wa kituo hicho na kisha kuiba shilingi 1,500. Wafanyikazi wanasema wahalifu hao walijifanya polisi kabla ya kuwashambulia na kuwaibia. Picha za CCTV zimeonyesha watano hao wakivunja lango la kuelekea kwa afisa ya meneja. Afisi ya meneja kunradhi. Letitia Njoroge ana maelezo zaidi. Picha hizi za CCTV zilizonaswa mwendo wa saa 8 asubuhi katika kituo cha mafuta cha Delta, eneo la Nguluni Matungulu, zinaonyesha watu wanne waliovalia sare za polisi wakiandamana na mmoja aliyefungwa mikono. Wanaingia ndani ya ofisi zilizoko ndani ya kituo hiki. Dakika moja baadaye, tunawaona katika chumba hiki wakiwataka wafanyikazi watatu kuketi chini na kisha kuwaibia mali. Baadaye wanafungwa mikono na kamba walizobeba mifukoni. Baada ya kuwaibia, wakawachukua na kuwapeleka hadi katika vyoo vya wanaume na kuwafungia mle ndani. Nikiwa kwa street kuja kutokea mbele, nipatana na wanaume watatu. Wakaniuliza, kuna mtu inasemekana amechapiwa hapa. Mwanzo walikuwa wamevaa kama askari, nilikuwa nadhani ni askari, lakini hawakuwa askari. Wakaniambia, tunataka utuambie kama unamjua. Wakati walinipeleka nje ya ofisi, nikapata wenzangu na ambao wanauza mafuta wamesimamishwa hapo na wakapatiwa wanaume wengine wawasimamie hapo. Atufunga mikono nyuma na wakaanza kutupora. Wakatupora pesa wote tulikuwa nayo, wakatupora simu, lakini simu wakaziacha hapo kwa meza. Hata walimaliza kutupora, wakatuinua, wakatupeleka mpaka choo za wanaume. Wahalifu wanarejea na kuanza kuvunja lango la kuelekea kwa afisi ya meneja. Wanafaulu kufanya hivyo, ila wanapoingia ndani wanapata kuwa hali si hali. Mlango wa kuingia kulikowekwa pesa una ulinzi wa kipekee. Wanabadili wazo na kuanza kubomoa ukuta wa kuingia ndani ya ofisi hiyo. Kwa dakika tano hivi waligonga bila ya mafanikio. Wakati huu wote, baadhi yao wakishika doria nje kuhakikisha hakuna anayewaona. Mhudumu huyu wa bodaboda anaonekana mwendo wa saa 8 na dakika 37 akifika na kuondoka baada ya kuona hatari. Alielekea hadi kituo cha polisi cha Nguluni na kupiga ripoti. Kulingana na venye niliwaona, one of them was fully dressed as a AP officer, ambaye alikuwa na boots, alikuwa na kofia, alikuwa ni askari tuseme. Tukadhani ni askari wenye wako patrol. Baada ya dakika 40 hivi, wahalifu hao waliondoka, waliiba shilingi 1,500. Kamanda wa polisi Machakos Joseph Olenapeyan amesema uchunguzi umeanzishwa, huku akipinga ripoti kuwa huenda polisi walihusika. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen. Tukiachana na hayo, Rais William Ruto hileo amezuru kaunti ya Meru.